Mungu atubariki. Asante sana. Nataka nimuite Mama County Mombasa. Ukunda hoi. Raha si raha jamani. Memuona baba. Si amekuja tena. Mimi nataka niwaulize. Walikuja hapa wakiomba kura. Kweli urongo? Wakasema watasaidia mama mboga. Kweli urongo? Mama mboga wanalia hawali. Boda boda wanalia hawali. Nani ameiba mashamba yetu? Nani ameiba poti yetu? Nani ameiba KCC? Nani ameiba parastatals zote? Jamani, ni wakati ambapo sisi tufikirie. Baba amekuja hapa amezungumza. Lakini mimi nataka niwaulize. Kati yenu wangapi mnasema Baba Raila Amolo Odinga 2027 tumrudishe tena asimame kama president, yone kwa mikono? Baba hatosema, lakini sisi ndio tutasema. Na sisi ndio wananchi wenye kura. Kwa hiyo baba we panga yako, lakini sisi wananchi tunapanga yetu, na tumeamua 2027 ni Raila Amolo. Asanteni sana na Mungu atubariki. Haya, tufunge kipindi cha wabunge na Simba Jike kutoka kaunti ya Mombasa. Mama Mishi Mboko.